Haya, kwa niaba ya wafanyi biashara wetu wote Eldoret, bwana Wainaina, 1 minute. Bishop, familia ya mheshimiwa ya marehemu Kibol, watoto yake na viongozi ambao wamefika hapa, nataka kutoa nafasi hii kuleta rambirambi zangu na familia yangu na watu ya biashara ya kaunti hii ya Wasingisho, kwa familia ya mzee Kibol. Mimi huyu mzee nilimjua mwaka wa 74 nikiwa kijana. Wengi hawanijui sana vile tunajuana na mzee Kibol. Mzee Kibol hata ndio alifanya mimi nisiende kusoma sana, sababu mzee Kibol alikuwa rafiki ya baba yangu. Mzee Kibol alikuwa na matrakta, na sisi tulikuwa tunauzanga mafuta kwetu nyumbani. Mimi ndio nilikuwa nachunga maneno ya mafuta. Mzee Kibol alikuwa anakujanga nyumbani, mimi ndio nilikuwa nauzia yeye mafuta. Na mzee Kibol ni mtu ya biashara kutoka zamani. Mzee Kibol amekula jasho yake. Mzee Kibol alikuwa akikuja kutukiwa na drum 10 ananunua zote. Mimi nakosa kitu ya kuuza. Akikuja kwetu mimi namwambia iko watu wanataka mafuta. Tulikuwa tunanunua drum moja shilingi 1000 ikiwa na lita 200. Ananiambia hiyo mafuta usia mimi kwa bei ya 1500. Kwa hivyo Kibol mimi namjua. Nasema Mungu ambariki mahali anaenda. Ya mwisho, sisi ni watu tumelelewa hapa. Sisi ni watu ya biashara hapa. Naomba jamii yote ya kaunti ya Wasingisho, hii siasa tunapiga mwezi wa 8 tarehe 9, na mnajua tunapatia William Ruto kura zetu sote. Tusijaribu kuingia yule mtego wa shetani. William Ruto akachukua uongozi kama damu imemwagika sababu ya siasa. Naomba sana jamii yetu ya Wakikuyu 90% tumeamua. Hata tukitolewa nguo, tupigwe viboko, hatutaenda upande wa samaki. Hatutakubali. Kwa hivyo, mimi naomba kitu iwe, hii siasa yote iwe ya amani. Kaunti hii yetu Wasingisho wao wote wanasimama ni watoto yetu. Mwenye atachaguliwa ni kiongozi, na atakuwa kiongozi ya yule alichagua yeye, na kiongozi ya yule hata kuwa amechagua yeye. Kwa hivyo tuache siasa ya hapa nyumbani, tuangalie siasa ya juu, ndio kuwe na macho mzuri kwa kaunti yetu ya Wasingisho. Kwa hayo machache, mama na watoto, mchunge hii area na mchunge watoto yenu, na mjue ile kasi yote mheshimiwa Kibol amefanya isiwe ya bure. Msipeleke hiyo maneno kotini tena. Wenye wanasimamia hii maneno ya mzee, mimi najua pesa mingi, watu wakienda au watu wakipumzika huenda na mawakili na majaji. Na tunataka hao watoto na watoto yao wawe wakipata ile mzee alikuwa amefanyia kazi. Wakule jasho ya agui yao. Kwa hayo machache mimi nasema Mungu awabariki. Haya, mheshimiwa Alfred Keter. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe.